ya mwokovu ulimwengu uzima wa wanadamu ufufuko wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika kusujudia adama yako, wakifurahi daima milele ya uso wako. Tunakusihi ujalie ijiunge na hao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. Hey, what a wonderful night.
ufufuo wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na kutazamia ujio wake wa pili, na kutolea kwa shukrani sadaka hii hai takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye ndiye kafara ambaye unataka kutumizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaojua nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu na la milele, ili uweze kupata urithi pamoja na watakatifu wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake, na mitume wenye heri, na mashahidi na watakatifu, pamoja na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ewe Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani kwa duniani kote, upende kuimarishia kanisa imani na mapendo, kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Norman, pamoja na maaskofu wote, wakileo wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa iliyoko mbele yao, ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Mpokee mtumishi wako Alfred Makau uliomwita kwako kutoka dunia hii, umjalie kwamba yeye aliye ambaye alishiriki kwa kifo cha mwanao na kwa ubatizo wake, umjalie ashiriki ufufuko wake siku hapo tunapokuwa kufufuka watu katika miili yao, umpe amani na kushiriki maisha ya milele. Tunakuomba wakati ule mwili wa watu wa mwili huo unalinganishwa na mwili wake uliofufuka, na umpe wema afike kwako salama. Ee Mungu, tunakuomba marehemu wote waangalie na kuwapa imani katika ulimwengu huu, na hasa mahali kama hii, nasi tunatumaini kufika katika ufalme wako ili pamoja tushiriki milele na wateule wako, ndipo tutakapofika na tuketi katika majozi na mfunguzo wa majozi yote ambao tunapata kuwa hapa duniani, kwa njia ya mwana wetu, kwa njia yake umjalie umuhimu wa maisha yake mema, mtumishi wako Joni Makau. Unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
agizo la mkosi wetu, na kutuwacha mafundisho yake ya kiungu na kutuwacha mkosi wetu ya Yeah.